Usisahau kushare, kusubscribe na kulike. Kwanza, sakramenti ni nini? Bila shaka wote tunafahamu. Si tunafahamu sakramenti? Sakramenti ni alama wazi zilizofanyaje? Yaani sakramenti ni alama wazi ambazo zimewekwa na Yesu Kristo. Yaani ni alama wazi, yaani za wazi ambazo zinaonekana. Lakini tusiende sana huko kwenye sakramenti, tujikite kwenye viji sakramenti ama visakramenti. Na ni kwa nini viitwe viji sakramenti ama visakramenti? Kwa sababu vina uwiano ama vinafanana sana na sakramenti. Ndio maana vikaitwa visakramenti ama viji sakramenti. Ni vitu vilivyobarikiwa na kuwekwa wakfu, vinatumika katika maombi kwa kanisa, ndio maana vinaitwa visakramenti. Lakini pia tunapozungumza habari ya visakramenti, hivi vinatumika pia kwa maombi, kwa sala katika kanisa, kushindana na adui. Mwenye Biblia atusomee Efeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 8 hadi wa 10. Efeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 8 hadi wa 10, ili tupate maana halisi. Tunaposema visakramenti ni maombi katika kanisa kwa ajili ya kushindana na nguvu ama uadui wa mwovu ibilisi. Nani kafika Efeso? Karibu mama. Tuendelee, endelea. Maana hebu simama hapo kwanza. Vaeni silaha zote za Mungu ili mkaweze kuzipinga nguvu za nani? Tuendelee. Maana ndio, tuendelee kidogo tena. Kwa sababu hiyo, vaeni silaha zote za Mungu, mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote. Basi tukomee hapo. Yaani ukipata nafasi, nenda kasome kuanzia mstari huo wa 8, pengine unaweza kuimaliza tu hiyo aya yote ya 6. Tunaambiwa vaeni silaha zote za Mungu, sio silaha tu za kibinadamu, ili mkaweze kushindana siku ya uovu. Lakini hapo tumesikia, kwa maana kushindana kwetu si kwa mwili na nyama, bali juu ya falme na nini na mamlaka katika ulimwengu wa giza. Tuongeze neno hilo, katika ulimwengu wa nini? Wa giza. Ulimwengu wa giza, kuna watu wao wanajifanya hawaujui, lakini wakianguka kwenye 18 za shetani wao wanaufahamu. Na kwenye eneo hilo pia sisi Wakatoliki tunasali na sadiki kwa vitu vinavyoonekana na visivyo. Hiyo ndio inarahisisha angalau tuelewane. Na sadiki kwa vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Sasa tukifikia hapo na visivyoonekana,
Tumia akili, kwa maana kwamba kuna ulimwengu nje ya ulimwengu, na huko watu ndio tunakuja kuona elimu ya mizimu, sijui nini, maagano yale, sijui mapepo na aina zake, manini, majini na vitu vingine. Kwa sababu si mada husika, tuendelee na hili. Maji ya baraka ni kisakramenti. Maji ya baraka ni kisakramenti, ni moja kwenye visakramenti, ni moja ya kisakramenti katika kanisa. Na maji haya ya baraka yanatufanya ama yamefanywa kuwa chombo kinachotumika kuwaingiza Wakristo katika Ukristo. Sasa sizungumzi Wakristo wengine, nizungumzie tu Wakatoliki, kwa sababu kuna mivutano. Wengine wanataka ubatizo wa maji mengi, wengine ubatizo wa maji machache, wengine unaongozwa tu sala ya toba umemalizwa hivyo, wengine unaambiwa kuanzia sasa shika tu redio ninapoomba na wewe, baada ya sala hii wewe tayari umeshaokoka. Sasa sitaki twende huko, tunazungumza habari ndani ya kanisa Katoliki. Na habari hizo unazipata kutoka, unoti tu kwa sababu muda ni mfupi, kitabu cha Kutoka sura ya 30 mstari ule wa 17 hadi wa 20, ukapate muda wa kusoma. Kutoka 30 mstari ule wa 17 hadi wa 20. Lakini pia maji huleta uponyaji. Tukirudi nyuma katika kuumbwa kwa dunia, ukisoma kitabu cha Mwanzo, na Roho wa Bwana alikuwa ametulia juu ya vilindi vya nini? Vya maji. Tunaambiwa kwamba dunia hii ilikuwa ukiwa na utupu, lakini Roho wa Bwana alikuwa ametulia juu ya vilindi vya maji. Na huyo Roho wa Bwana ukija kufuatilia kwa upande wa ile injili ya mwinjili Yohane, ukianzia mstari wa 1, tunaambiwa hapo mwanzo neno alikuwepo wapi? Naye neno alikuwa nani? Naye neno alikuwa kwa nani? Kwa Mungu huko. Na pasipo yeye hiki kilichoumbwa, yani hakuna kilichoumbwa pasipo yeye. Kwa hiyo kumbe hata Yesu alikuwepo kabla ya kuumbwa ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini tuna vijisakramenti kama mishumaa. Na mara nyingi ukimuuliza Mkatoliki kwa nini mnawasha mishumaa, yawezekana usipewe majibu ya uhakika. Lakini tunapokutana hivi tunaambukizana elimu ili upate cha kujibu hata unapoulizwa. Ukirudi nyuma, enzi za Wayahudi walitumia mienge, hakukuwa mishumaa, ilitumika mienge, zile taa ambazo zilitumika na kwenda kukamatwa Yesu. Kwani walikuwa wanamulika ili wamuone alipo. Ilikuwa ni sehemu ya desturi kutumia ile mienge wanapoenda kumkamata. Sasa mshumaa unaowaka huwa ni kama zawadi tunayomrudishia Mungu kuonyesha heshima zetu kwake, lakini ni kumbukizi ya ukombozi wetu, kwamba Kristo Yesu alipozaliwa ametuletea mwanga. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua shida yetu kama Wakatoliki, kwa mambo ambayo yanatuhusu huwa Waswahili wa mjini wanasema huwa tunajizima data. Yaani tunajifanya kama hatufuatilii. Lakini akitukaba upande wa pili tunafuatilia kwa nguvu zote. Tumsifu Yesu Kristo tena. Na huo mwanga wa mataifa unaweza kusoma Yeremia sura ya 25 kuanzia ule mstari, nasoma tu mstari mmoja wa 10. Sura ya 25 mstari wa 10. Sanamu na misaraba ni Yeremia sura ya 25 mstari wa 10. Sanamu na misaraba pia ni visakramenti. Sanamu
na misalaba ndani ya kanisa. Na hapo ndio yamekuwa yakiibuka maswali mengi. Wakatoliki mnaabudu sanamu na kelele nyingi kabisa, na bahati mbaya upepo huo umepita na Wakristo wenzetu hawakubaki salama. Yaani kwamba utajiri wa waumini kwenye makanisa mengine umetokana na kanisa Katoliki kuregea. Wengi wametolewa ndani ya kanisa Katoliki kwa sababu ya kutaka kujifunza ama kufuatilia mambo ambayo yanawahusu. Katika kanisa sheria ni kwamba pawe na msalaba karibu na altare inapoadhimishwa Ekaristi Takatifu, alama ya wazi inayoelekeza fumbo hilo kubwa la wokovu. Msalaba huo unawekwa ili watu watafakari tena na tena juu ya na maana ya msalaba kwa ajili yao na maana ya sadaka ya Ekaristi Takatifu. Yaani msalaba wa Yesu Kristo huo sio pambo, unawakilisha sadaka hai ya Yesu Kristo ambayo inaadhimishwa katika madhabahu. Tumsifu Yesu Kristo. Na unaweza ukasoma Hesabu sura 21, Hesabu 21 mstari wa 4 hadi wa 9. Lakini pia unaweza kusoma Yohana 3:14. Yohana sura ya 3 mstari wa 14. Lakini pia rozari ulioivaa hiyo ni moja ya visakramenti. Wewe ukitaka kupima kwamba ni kisakramenti na kiko hai, huyu aliyepagawa mapepo mvike tu rozari, alafu uone vita ya hapo. Nafikiri wengine mlishajaribu, kwa sababu shetani hawezi kupinga nguvu zake. Rozari singekuwa na nguvu, hawezi kuipinga shetani, kwa sababu alichovikwa kiko upande wake. Lakini kwa sababu ni kinyume cha yeye, na tunaambiwa kule kwamba Mungu alifanya uadui na nyoka, kwamba huyu mwanamke atamponda kichwa naye atampiga nini? Kisigino. Bikira Maria ambaye tunasali kumpa mawaridi kama zawadi ili Mungu aendelee kutubariki na tumtukuze Mungu kwa kutumia visakramenti ndani ya kanisa. Lakini kabla sijaenda mbali zaidi, hata jina lako ni kisakramenti. Hata jina unalotumia ni kisakramenti. Tumsifu Yesu Kristo. Samahani, tusali malaika wa Bwana. Kusali malaika wa Bwana ni kisakramenti. Nimesema jina lako ni kisakramenti, si mafundisho ya kanisa, lakini naweza kuanzia hapa ukaelewa kwamba hata jina unalotumia ni kisakramenti. Ukisoma kwa ndani sana elimu ya kiroho, kwa sababu kanisa linafundisha elimu ya kimwili na ya kiroho. Ukiingia kwenye elimu ya kiroho, mtu yoyote akitaka kukuchezea katika ulimwengu wa roho lazima acheze na jina lako, alitamke. Hawezi kukufanya chochote bila kutamka jina lako. Lazima akutamke, akuite. Kwa hiyo anaponda kisakramenti. Tumesema kwamba katika kanisa kisakramenti ni vile vinavyofanana na sakramenti, kwa sababu jina lako linatokana na mtakatifu mwingine ambaye kanisa linaweza kumtumia kama kisakramenti, aidha kubariki watu ama kupeleka nia kwa Mungu. Sijui kama tuko pamoja. Mwishoni tumesali Mtakatifu Gema Garigani, msimamizi wa madhabahu yetu, atuombee. Ni kisakramenti kwa sababu kinawakilisha kitu fulani. Nguo za watakatifu ambazo tunavaa
visakramenti. Sasa muangalie na nguo mnazonunua pia, kikuta ina nyoka labda cobra, ina maandishi fulani. Hasa sisi wanaume waga tunapitia tu, nakuta mwingine ajui hata Kiingereza, amevaa nguo mengine ina maneno ya hovyo tu. Hata nguo hizi tunazovaa ni kisakramenti. Hata shetani naye anatumia mawakala ili kupenyeza ujumbe katika vitu vya kawaida. Kuna mishono fulani ya kina mama huwa inawakilisha kitu fulani, ila ukimwambia kwamba hapa kwa mjibu wa Efeso sura ya 6 anakuona mwehu, akili zako haziko sawa. Kwa hiyo hata mishono, si kila mshono tu akurukia. Muda wetu ni mfupi sana. Tumesema kwamba hata jina lako linaweza kutumika kubariki mtu ama kumlaani. Yawezekana mnielewi, nitumie lugha rahisi kidogo. Kuna majina katika ukoo ni magumu sana kuitiwa watoto, hata kama ni jina la bibi yake. Mnanielewa vizuri? Ni bibi yake, lakini ni ngumu sana kukuta hata mtoto fulani na fulani kuitia jina. Kwa sababu gani? Kwa sababu jina lile akiitwa mtu ni kimbembe kwenye ukoo ama kwenye familia. Kwa tafsiri rahisi, jina lako ni kisakramenti, linaweza kutumika kubariki watu ama kulaani. Sio mafundisho ya kanisa nimesema, lakini elewa hivyo tu kwamba jina lako limebeba ujumbe fulani. Ndio nimesema ni ile Efeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 8 hadi 10 na kuendelea huko. Hiyo unajua kuna aya ambazo tumezikata kwenye Efeso hiyo sura ya 6. Yaani usome kabisa ukianzia pale juu inasema enyi watoto watini wazazi wenu na nini, lakini huko sasa zile silaha, na chini yake pale alipokomea huyo aliyekuwa akitusomea tunaambiwa vaeni diria haki, ili mkaweze kuzima ile mishare ya moto, tena inaitwa ya moto ya mwovu ibilisi. Kwa hiyo huwezi kuzima mishare ya mwovu ibilisi kama wewe huna silaha za kuzimia mishare hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kwa hapo tumesema kwamba hizo rozari inaweza kuwa sehemu ya visakramenti ambavyo vinatumika ili kufukuza nguvu za kipepo za mwovu ibilisi. Lakini hebu nijaribu kujikita kidogo kwenye eneo hilo. Kwa nini Wakatoliki tunatumia sanamu kanisani? Kwa sababu eneo hilo limekuwa likituchanganya sana, lakini hatuna uelewa wa kutosha, na tukienda huko nje tunashambuliwa kama hatuna kitu. Yaani anavyoshambuliwa Mkatoliki ni kama mharamia fulani. Wengine mpaka hawana raha na Ukatoliki, akisimama sehemu hawezi kupiga hata ishara ya msalaba, lakini siku hizi watu wanavaa sana rozari, utamjua tu kwamba huyu ni mwenzangu, kwa sababu ya kuogopa maswali. Mungu baada ya kulikomboa taifa la Israeli aliwapa sheria mojawapo, ikiwa ni kutokuchonga sanamu na kuiabudu. Tuanzie hapo, kwa sababu anaenda kukupiga huko, huwa anaanzia kwenye hilo andiko. Linatoka Kutoka sura ya 20 mstari wa 4. Yaani wale wanaowapiga nyundo huwa wanaanzia kwenye andiko hilo, Kutoka sura ya 20 kuanzia mstari wa 4. Tena wao huwa wanakuja kwenye mstari huo mmoja, japo eneo hilo ni pana sana, ambalo linasema, huo mstari wa 4 unasema hivi: usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. 5, mimi nimekwenda mstari wa 5, unasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho chini, sawa, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao
hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Sasa tuangalie hapo, kama Mungu amekataza, halafu tunakuja kukutana na maandiko ambayo yanaturuhusu tena kutumia sanamu. Baada ya maneno hayo tunaweza kutiwa nguvu kidogo, ama tukayaoanisha. Lakini baada ya watu hawa kumjua vema Mungu, yani Waisraeli, Mungu huyo anaelekeza kutumia sanamu tena katika madhabahu takatifu. Tunapata picha kuwa Mungu hakuchukia sanamu, bali sanamu zinazoabudiwa na kupewa sifa yake. Yani kuna kitu kimechukua nafasi ya Mungu, ni sanamu. Unaweza kuwa na sanamu hata ya mmeo. Mmeo anaweza kuwa Mungu kwako, yani kwamba unaweza kumpa nafasi ya Mungu. Mke anachukua nafasi ya Mungu, hiyo ni sanamu. Pesa imechukua nafasi ya Mungu, hiyo ni sanamu ya fedha. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa lakini baada ya watu hawa, kuna andiko hapa alijihakikishia watu hawa hawawezi kuziabudu tena kama ilivyokuwa mwanzo, kwani sasa wanamjua vema Mungu. Baada ya kumjua vizuri Mungu, analeta mifano mingine ili wasaidie. Ndio maana tunaona katika Hesabu 21 sura ile, Hesabu 21 mstari ule wa 8, Bwana Mungu akamwambia Musa, jifanyie sanamu ya nyoka wa shaba, ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kwa akili za kawaida, bora hata ingekuwa sanamu hata ya Musa. Mungu hapa alisema Musa atengeneze sanamu ya nini? Sasa kwa akili ya kawaida unajiuliza kwamba bora ingekuwa hata sanamu ya binadamu, lakini Mungu anamtaka Musa atengeneze sanamu ya nyoka wa shaba. Na tunaambiwa na maandiko kwamba itakuwa kila atakayetazama. Sio kwa imani tena, yani ni kutazama tu na kupona. Na ndivyo ilivyokuwa. Upepo wa zama hizi katika masuala ya imani ni mbaya kuliko maisha yenyewe tunayoyaishi, kwa sababu watu tunaamini miujiza kuliko mtenda miujiza mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini mfano mwingine kwenye mstari wa 18 anasema, nawe fanya makerubi wawili ya dhahabu, uyafanye ya kazi ya kufua katika hiyo miisho ya kiti cha rehema huku na huku. Nitumie lugha rahisi kidogo, sina saa hapo sasa, zikikaribia mniambie. Ni kwamba makerubi, si tunafahamu hatuhitaji tumwache mtu mbali sana. Makerubi tunafahamu, makerubi ni kundi la malaika. Kuna makerubi, kuna maserafi, kuna makundi ya malaika. Kuna malaika ambao kazi yao ni ulinzi, wengine ni kutumwa kama kina Gabrieli, wengine ulinzi kama kina Mikaeli, malaika mkuu na makundi yake. Sasa tunaambiwa hapa, akaambiwa Musa kwamba tengeneza makerubi wawili, mmoja awe upande wa kuume, mwingine upande wa kushoto, katika kiti cha rehema. Kiti cha rehema katika kanisa Katoliki kiko wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Nani anisaidie, kiti cha rehema kiko wapi ndani ya kanisa Katoliki? Kiti cha rehema ni hicho chumba cha kuungamia. Tumsifu Yesu Kristo. Hicho kiti cha kuungamia pale, chumba cha kuungamia, ndo kiti cha rehema. Wale Wasukuma wenzangu tunaita isumbirakisa, mpaka uwe mzee kama mimi. Kiti cha rehema, chochote kinachotamkwa padri akiwa amekaa pale,
kina mamlaka, maana amevikwa ukuhani. Ndio maana baba zetu mapadri huwa hawatamki maneno mabaya akiwa hapa, paka ahame kidogo anakuja hapa. Mnaijua hiyo hesabu Akiwa amekasirika sana, huwa hata kama anataka kufunga adhimisho la misa, anahama hapo, anakuja hapa, ndio anawachamba vya kutosha sasa. Lakini akizungumza neno akiwa hapa, asichunga sana, hasa akikutaja jina fulani hivi na hivi, kila anachokitamka kinaandikwa. Na ndio maana mwanzo tumesema kwamba hata jina lako limepewa mamlaka, ni kisakramenti fulani. Sasa turudi katika maana halisi. Mstari wa 21 unasema hivi: weka kiti cha rehema juu ya hilo sanduku. Umeisha muda wangu. Kisha utie huo ushuhuda nitakao kupa ndani ya sanduku. Ina maana mpaka sanduku la agano sisi tunaichukua kama kisakramenti. Na sanduku la agano kwa sasa ndani ya kanisa ni tabernakulo, ambamo mwili wa Kristo unatunzwa. Malizie tu kwa dakika moja kwamba visakramenti vina nguvu sana. Visakramenti vina nguvu sana. Na mara nyingi huwa natoa mfano huu kwamba kanisa Katoliki ni kama meza iliyojaa vinono ila haina waraji. Mwaka jana nilikuwa nazungumza na kina nani, niliwaambia ule moto wa Pasaka unaowashwa usiku wa Pasaka huwa unamalizwa na wapagani na wa makanisa mengine. Mnafahamu? Yaani mwaka juzi moto ulikuwa umekokwa hapo. Kama mnakumbuka, kuna jamaa mmoja hasari hapa alikuja na gari, akachukua lile ligogo limoja akazima, akaweka kwenye gari, linavuka moshi, anaondoka. Sasa najiuliza, kama hamuamini kuhusu sakramenti, mliva na moto kuise nini mnachotufanyia? Tumsifu Yesu Kristo. Lakini pia ndani ya kanisa Katoliki rozari tu inatosha. Yaani rozari tu. Sasa uunganishe maji ya baraka, rozari, msalaba, picha ya Mtakatifu Rita, huku ana picha ya Mtakatifu Mikaeli malaika mkuu huku, lakini mtu huyu bado anakwenda kwa mganga wa kienyeji kuongezea material. Changamkeni mkainue vichwa vyenu ili mfalme wa utukufu afanyeje? Apate kuingia. Ni zama za kuchangamka. Hivyo basi, kwa sababu muda ni mchache, niseme viji sakramenti unaweza ukavitumia kwa matumizi halali ama haramu. Yaani rozari tu hiyo inaweza kubadilika ikakushtaki usipotumia katika matumizi ambayo yanastahili. Picha ama chochote kitakatifu kilichomo ndani yako kinaweza kugeuka kutokuwa msaada kabisa, na shetani akakutandika kwa sababu umeamini katika picha, ila aliye nyuma ya hiyo picha kama ni Mtakatifu Mikaeli uamini chochote juu yake. Hivyo basi swala la imani ni swala mtambuka. Tuendelee kujifunza zaidi na zaidi ili tuweze kupingana na hizo nguvu ambazo zinatajwa katika Efeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 8 hadi wa 10. Ulitaka kuuliza mama? Nimeshagongewa kengele. Amina.
Amen. Ili yale yote tunayoyaomba tukaweze kupokelewa kupitia yeye. Vile vile tunaotumia vita, vile tunaotumia siku gani. Vitu ambavyo tunatakiwa kuendelea moja kwa moja. Kwa kuwanoa moyo mtakatifu wa Yesu. Ule unaweza kufanyika namna unavyoweza kwa sababu ndiye Mungu halisi. Lakini hivi sakramenti kama alivyosema, tuvitumie kwa akili. Tuache kuweka kuwa na pamoja. Mungu anakuwa kwa akili. Nashukuru kwa Amina. Na nimalizie kabisa kwamba kwenye habari ya visakramenti watu wana imani tupo kabisa, ndani ya moyo yuko vacuum. Ukimwangalia huyu unakuta ni nyumba nzuri iliyopambwa lakini hakuna kochi wala kigoda ndani yake. Yaani yuko tupo kabisa. Kuna watu wanalipia nauli. Dada wanatoka da. Samahani na kurushia nauli unichukulie mafuta kwa Mwamposa. Yaani mtu yuko tayari kulipia nauli maji ya upako na keki ya upako kutoka kwa Mwamposa, lakini sio Kristo aliye nyuma ya maji yanayosemwa kwamba ni ya upako. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana kwa mafunuo hayo. Nyuma ya visakramenti kuna Kristo ambaye ndiye aliyetoa hivyo visakramenti. Tumesema ni alama wazi zilizowekwa na Yesu Kristo ambazo zikitumika vizuri zinatuponya. Lakini utapigwa tu na mapepo endapo una rozari alafu imani haiko katika rozari. Na ukimwona mtu unaweza kukuta wawili wote wana rozari, mmoja anayo imani, mwingine hana imani. Aliye na imani hajishughulishi sana kwa sababu ni katika kuomba na imani, kwa sababu imani na matendo lazima viambatane. Unatenda nini na unanena nini? Tumsifu Yesu Kristo. Mungu awabariki sana, lakini hakuna namna nyingine ya kuambia isipokuwa kwamba mwenye kwenda tu kwa Mwamposa aende tu. Hakuna namna ya kuwasaidia Wakristo wa leo, kwa sababu ukisema jamani msiende wanakwenda. Kwa hiyo wale wateja wa kwa Mwamposa nendeni. Na bahati mbaya sana, samahani kwa hii dakika moja, mnakumbuka pale Arusha Wakatoliki wengi sana waligundulika kwamba walifia mle. Wengine wamesali St. Teresa misa ya kwanza akaenda kuunga msapufa, anakwenda kukanyaga mafuta. Mwingine amesali Burika kule Moyo Safi anakuja. Mwingine ametoka Sanawari, mwingine ametoka wapi, wanakuja kukanyaga mafuta. Sasa Mkristo wa namna hii, yani heri mwisho mzuri kuliko mwanzo mbaya. Lakini mtu huyo amekuwa na mwanzo mzuri alafu anamaliza mwisho wake kijinga kabisa. Alafu tunaenda kusema kwamba Bwana ametoa na wakati mmekanyagana huko na. Jamani tumsifu Yesu Kristo. Asanteni, Mungu awabariki.